kuna viti zimeongezwa. Hazijaongezwa huko northeastern nyingi, tulipata moja Mandera. Lakini serikali ama hii katiba mpya ambayo inataka ibadilishwe imepeana viti 12 Nairobi. 10 na ngapi? 12. Utashano wa Somali lazima hiyo viti ikiwa baka ine tupate. South B itakuwa na moja, South C itakuwa na moja, and isli itakato mara mbili. Tatu. Minimum tunataka kama wa Somali wa inchi hii ya Kenya, lazima tupate viti ine kati hiyo 12. Mamba ya sisi wa Somali kutoka hapa asa kwenda huko, wala huko kuachia huko, enta kutartana, enta nlesa aptamna. Wazifikiri ya kama zia tuka hapa, hantithena, resources yote yote siko Nairobi. Tujitarishi. Mombasa the same. Mamepea viti ngapi? Ine. Wa Somali pia huko wajipange. Hiyo ndo message yangu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Afrika saano kwa hapa.